Waluya oye! Mimi nataka niongee kama baba yuko hapa. Mirengo Kenya hii ni mbili. Mrengo ya kwanza unafata inzi, unaenda kula asa. Mrengo ya pili unafata inzi, unaenda wapi? Kwa choo. Saa hii tuko na wanaume wawili Kenya hii 2022. Anaitwa Ruto moja na mwingine anaitwa baba. Mimi sija defect kutoka ANC. Lakini mimi nimeingia leo officially kwa azimio la umoja. Wangapi wanakaribisha mimi kwa azimio la umoja? Wangapi wanakaribisha mimi kwa azimio la umoja? Na mimi natangaza hivi. Kwa sababu baba yuko hapa. Hiyo kitu inaitwa Oka. One Kenya Alliance. Mimi ni deputy party leader wa chama cha ANC. Mimi kuanzia leo nimetoka hiyo upuzi ya One Kenya Alliance. Nimetoka kabisa. Nimetoka. Nikimalizia. Simetaka nimalize. Kizito ngoja nimalize. Oh, Kizito anachunga nisianguke. Nikimalizia. Mimi nimekuja kuomba Oparanya kura yake anipigie kama yeye. Familia yake mimi nitatafuta mwenyewe. Nimekuja kuomba Atuoli kura yake kama mtu ya Kakamega. Familia Atuoli mimi nitatafuta mwenyewe. Na nimekuja kuomba kura ya ugavana wewe mwenyewe. Wangapi watapatia gavana Kakamega? Hii ni azimio la umoja, azimio la umoja. Baba, be rest assured, political parties bill hii tutapitisha bungeni. Wale watu tutalima mangume na tutawaombea. Mwenyezi Mungu awabariki, mlikaribisha.